Ebana ni moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa zikitokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ni taarifa njema sana, ni taarifa ambazo za furaha usani kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania. Na hii basi ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji matata sana huyu, si mwingine akiwa anafahamika kwa jina la Kesari Lobby Manzoki kutokea pale nchini DRC Congo ama Afrika ya Kati. Ni miongoni mwa kiungo mshambuliaji matata sana akitokea kwenye klabu ya Vipers Sports Club ya pale nchini Uganda. Ni mara baada ya mvutano mkubwa sana ambao uliweza kutokea hivi karibuni kuhusiana na mchezaji huyo kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini tunaona mara baada ya mvutano huo kati ya viongozi wa klabu hiyo ya Vipers Sports Club zidi ya mchezaji huyo, na huko tukishuhudia mambo hadi hivi sasa yamekuwa ni shwari kabisa mara baada ya mchezaji huyo ambaye ni Kesari Lobby Manzoki yeye kama yeye mwenyewe kuweka nia kubwa sana ya kuweza kuichezea klabu ya soka Simba. Ifahamike ya kwamba Kesari Lobby Manzoki aliweza kusaini mkataba wa awali kabisa wa kuweza kama kuwa ni kizuizi cha kuweza kuichezea klabu ya soka Simba. Na huko Vipers Sports Club walihitaji ada ya uhamisho takribani milioni 200 keshi za Kitanzania, ambapo Simba Sports Club walikuwa wanajifikiria sana kuweza kutoa fedha hizo, lakini hatimaye mambo yamekuwa ni shwari na mambo yamekwishaweza malizika. Zaidi na taarifa rasmi ni kuhusiana na Kesari Lobby Manzoki kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, na taarifa rasmi zinasema kama hivi. Taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba zinaeleza kuwa klabu ya soka ya Simba imekwishaweza kufikia makubaliano ya kuweza kufanya uhamisho wa mchezaji mahili sana, kiungo mshambuliaji matata sana akitokea kwenye klabu ya Vipers Sports Club ya pale nchini Uganda, ambapo Kesari Lobby Manzoki ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba kwa kusaini mkataba kamili wa takribani miaka miwili hadi hivi sasa. Lakini klabu ya soka Simba imeweza kulazimika kutoa shilingi milioni takribani 200 keshi za Kitanzania ili kama ni ada ya uhamisho, na huku ifahamika kwamba Kesari Lobby Manzoki alikuwa ameweza kubakiza miezi miwili tu ya kuweza kumalizika kwa mkataba wake. Lakini kutokana na jinsi ambavyo mvutano ulikuwa ni mkubwa sana, huku uongozi wa klabu hiyo ya Vipers Sports Club walichohitaji ni kuweza kupata fedha, yani iwe ni kama ada ya uhamisho, na hii basi kwamba tayari uongozi wa Simba Sports Club wamekubali kulipa fedha hizo, na hadi hivi sasa muda wote kwanza hivi sasa kwamba Kesari Lobby Manzoki atatambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba kama ni mchezaji halali kabisa wa kikosi hicho cha Simba Sports Club. Ifahamike kwamba Kesari Lobby Manzoki pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanaohitajika sana ndani ya timu hiyo ya Simba Sports Club, hususani na mashabiki na pia wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania, na tunaamini kwamba atakuwa ni wachezaji wenye umakini, lakini pia ni mchezaji ambaye atakuwa ni tegemezi kwa sababu na usanifu wake ule ambao alikuwa nao, hasa uwezo ndani ya uwanja anapocheza kwenye swala zima la mechi yoyote. Basi moja kwa moja tuseme kwamba ni nyakati mzuri kwamba Kesari Lobby Manzoki ni mwekundu na si tetesi tena. Endelea kuwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asante ni kwa herini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.